baada ya kumalizana na mambo ambayo yanahusiana na referee and officiating, this time tutazungumzia Young Bloods ambao wameweza kupiga RBA na wameweza kuonyesha performance ya hali ya juu ndani ya hizi wiki mbili za kwanza za ligi ya RBA. Tutazungumzia players wawili ambao ni Joseph Tekenya na pia tutamzungumzia ambaye Ali ni mchezaji wa vijana na Jose ni mchezaji wa Pazi this time, ambaye last season alichezea timu ya JKT lakini this time kachezea timu ya Pazi. Kwenye kesi ya Ali, ukiangalia katika play zote alizoweza kucheza na game zote alizocheza ni intensive game. Game ya kwanza akacheza against Savio, kaweza kuperform vizuri mno. Ka take shots ambazo zilikuwa ni necessary kwa timu yake na kuirudisha timu yake katika mchezo. Lakini game ya Pazi kaonyesha umahiri wa hali ya juu, katoa assist kama tatu hivi ambazo ni nzuri na kastoa katika uzuri wa hali ya juu. Lakini mbali na assist, angalia hizi defense ambazo anacheza. Kapoteza mpira lakini ile fight spirit alionayo, kaweza kwenda ku block shots katika nani play zote mbili ambazo ameweza kucheza. Hii ndo quality ambayo tunahitaji. Hizi ndo talent ambazo tunatakiwa tuzilee ziweze kuperform vizuri. Lakini mbali na Ali, ukimwangalia Joseph Tekenya ameweza kuirudisha Pazi katika hali nzuri, kwa sababu sio kwamba anapata minutes nyingi, anacheza under 30 minutes au chini ya dakika 25, lakini anachokideliver katika game kinakuwa kina impact kubwa sana kwa timu ya Pazi, na ndio maana tunaweza kuona performance ya hali ya juu. Kama game against vijana ameweza kutoa assist zaidi ya 5 katika hii game, lakini mbali na assist zaidi ya 5 kaweza kutake shot ambayo ni buzzer beater kwa confidence kubwa mno. Hatujui ni nini ambacho coach Mudi ameweza kuongea na Tekenya, lakini Tekenya anaweza kuonyesha katika hii game kwamba yuko so relaxed na anaihandle game, aogopi big moments, na hichi ndo tunachokitaka kwa vijana wadogo ambao tunao na talents ndogo ambazo tunazo kama taifa. What's your view katika hawa watoto wawili? What do you see about them? Unawaona watakuwa wamefika mbali kiasi gani kwenye basketball ndani ya miaka miwili au mitatu ijayo? Shukran sana, na hiyo ndo weekly recap ya kutokea basketball ya Bongo. See you next time. Stay safe, be aware of COVID-19, coronaviruses.